wa bodaboda. Sindio? Na kwa sababu mimi ni hasla yule senior, nikasema nitakuja kusukuma hawa mahasla wenzangu. Kuna hiyo, mimi nimetembea hapa bahati mara nyingi. Tumekuja mambo ya maendeleo, tumekuja kufungua technical training college yenu hapa, tulikuja kuanzisha, sasa imejengwa, imekamilika. Tuliwaambia tutawajengea barabara hii mpaka Subukia kupitia Solai, hiyo inaendelea. Sina mna hiyo, tuko na, barabara ile tulikubaliana Kiti Mononyo, hiyo barabara na Githioro iko kwa mpango yetu, tumeweka tenda. Hivi karibuni mutapata contractor atafika hapa, kwa sababu saa ile tunasukuma maendeleo ya Kenya, lazima tusukume maendeleo ya Bahati. Tunaelewana? Tuko pamoja? Na tukiwa hapa Nakuru, ni boma ya Jubilee, ni boma ya umoja, ni boma ya amani. Ni kweli ama si kweli, watu wa Nakuru? Tuko pamoja? Tunaelewana? Munajua rais na mimi tulikuja hapa tukazika ukabila, na tukasema ukabila haitatumika tena kupanga mambo ya siasa. Ama namna gani? Niko kana tigo. Sisi tulikubaliana. Na mimi nataka niwahakikishie, tukienda mbele hakuna ukabila italetwa tena katika siasa ya Kenya. Na ndio tumesema hivi. Kuna watu wako na hangover, wanataka kuturudisha siasa hiyo ya zamani. Sisi tunataka kuambia hatuongei mambo ya makabila tena, tunaongea mambo ya mahasla. Hatuongei mambo ya viongozi na wakubwa, tunaongea mambo ya mwananchi wa kawaida. Hatuongei mambo ya vyeo, tunaongea hustle ya kila Mkenya hapa, mtu ya boma mboga yule wa ama namna gani? Tunaelewana jameni? Na mimi nataka niwaambie. Mnanisikiza? Nataka niwaambie. Hii siasa ya Kenya kwenda mbele tutaibadilisha. Tumejaribu siku mingi kusukuma kutoka juu, haifikii mwananchi wa chini. Safari hii tutasukuma kutoka chini. Wale wako juu watajipanga. Ama ni aje? Tuko pamoja? Na ndio tumesema mjadala kwenda mbele itakuwa mjadala ya bodaboda na mkokoteni na wheelbarrow na mtu ya kiosk na yule mama mboga na ule wa kinyosi na ule wa kupiga rangi viatu. Hiyo ndio mjadala itakuwa Kenya hii, kwa sababu tukisort out huyu mtu mdogo hapa, wale wako juu huko watajipanga. Ama ni aje? Kwa sababu tumengojea siku mingi ati mtu apate kiti kubwa ndio atusaidie, mwingine apate, haiviki. Sasa wacha tuachane na watu wakubwa, tupange hawa wadogo. Tukimalizana na mama mboga, yule mtu wa bodaboda awe sawa, wale wengine watajipanga. Mimi nauliza nyinyi watu wa Bahati. Mnasema tupange kuanzia juu ama tupange kuanzia chini? Tupange kuanzia matajiri ama tupange kuanzia watu maskini hapa? Hiyo ndio maneno bwana. Hiyo ndio maneno. Na hivyo ndivyo tutapanga. Kabla hatujaongea mambo ya nani anakuwa nani kule juu, kama hatujaongea nani atakuwa na mamlaka gani, lazima tujue kwanza huyu mama mboga hapa atatoa wapi pesa ya kufanya biashara. Na ule mtu wa kinyosi biashara yake itaendelea namna gani? Na huyu wa bodaboda ambaye anadharauliwa biashara yake itakuwa namna gani? When we sort out hawa watu wadogo, wale watu wakubwa watajipanga. Ama ni aje? Ama mnasemaje Bahati? Tuko pamoja? Na ndio mnasikia kuna watu wengine ati nikipatia mtu bodaboda, ati nikipatia mtu mkokoteni wanalalamika. Wewe unalalamika kwani mkokoteni ni yako? Na kama wewe uko na ndege, uko na haja gani na mkokoteni ya mtu? Ninyi wacheni madharau nani? Hawa watu wawache mchezo. Ama mnasemaje? Tuko pamoja? Unajua kuna watu wametuzoea vibaya. Ama ni aje? Kuna watu wametuzoea vibaya. Ati wananiambia
ati wewe Ruto unaharibu watu huko mashinani, ati sasa wewe, ati wewe ukienda, ati mtu ya kiosk awe busy, ati mtu mama mboga awe busy, ati mtu wa bodaboda awe busy, ati yule wa kusukuma mkokoteni awe busy, ati yule wa wheelbarrow awe busy, tutatoa wapi watu ya kufanya maandamano na kutupa mawe? Ati ndio wanalalamikia. Ati hivyo ndio nimewaambia safari hii. Mnanielewa? Safari hii tunataka mama mboga awe busy akifanya biashara. Mtu ya bodaboda awe busy. Yule wa kusukuma mkokoteni awe busy. Kama mtu anatafuta mtu ya kutupa mawe na kufanya maandamano, atafute bibi yake na watoto wake. Ama ni aje? Ama ni aje? Tuko pamoja? Tunakubaliana? Neguo kata tiguo. Tuehamwe. So, hiyo ndio safari tutatembea. Na tumewaambia wanaume huko mbele wachipange. Safari hii, hakuna mtu ya bodaboda atabaki nyuma. Mujadala tutabadilisha. Badala ya kuongea mambo ya wadosi, tutaongea mambo ya wananchi ordinary. Mwache mchezo bwana. Mwache mchezo. Ama mnasemaje Subukia? Si mnajua huyu mungwana anaitwa Kimani Gojiri.